kutoka leo, kutoka leo. Nimesema Uhuru Muigai Kenyatta na deputy yake William Samoe Ruto. Kuna habari njema, wananchi wote wana Jubilee. Ile timu yetu yote ya Narok sasa tuko timu moja, tuko pamoja na tutahakikisha ya kwamba 90% itaenda kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na wabunge wote wa Pokot na jamii ya Pokot, na sisi tumeamua ya kwamba tarehe 17 kura zetu zote ni ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tumesema kwamba punda amechoka. Wakati huu atapiga kura tena ikienda kwa kitandawili, tutapiga kura ikienda kwa maendeleo. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Raundi ya pili tumerudi na wembe, tuwanyoe vyema. Tumesema wembe ni ule ule, lakini raundi kinyozi ni ile ile, lakini style ni tofauti. Tunanyoa bila maji, lakini ni kipara raundi. Wewe Chebukati, kabla ya kusumbuana na kila Chiloba, tafadhali toa the same returning officers ambao you colluded with to steal the victory of Jubilee Party. Wapi shangwe na vigelegele za Uhuru Kenyatta? Aya, sisi kama jamii wa Kalenji tutarudisha Uhuru Muigai Kenyatta hii round ya pili, na kulete ya tatu tutamrudisha tena, ine tena na tena na tena. Sisi wanasiasa wa kutoka bonde la ufa, we want to ask Chebukati only one question. Are you ready for the elections ya tarehe 17 mwezi wa 10? Kwa sababu haitasongeshwa hata dakika moja. Uamuzi ulifanyika. If they don't want elections on the 17th of August, the swearing in of Uhuru Kenyatta should go on, because already the people of Kenya made that decision on 8th of August. Tuko tayari within 60 days. Tafadhali, wacha mambo ya kutapatapa na kuingilia kazi za wengine. Wende ujipange, sisi tuko tumejipanga, tukutane kwa debe, wananchi waamue nani ataongoza taifa la Kenya. Uhuru Ruto, wembe ni ule ule. Ndani, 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 to the state house.